Je, hakika nimewekeza? Je, kweli nimemwona? Napotazama, nimetazama kweli nimemwona? Au nimemwona mzungu? Au nimemwona mzee Jacobo, ndugu Elatani, mzee Samuel? Au nimeona tu mchungaji? Umeona nini kwenye ujumbe? Jiulize kama kweli umemwona Mungu kwenye ujumbe huu asubuhi ya leo. Waahidi Mungu kwamba utaishi maisha yako mazuri, utamwishia vizuri. Kama yuko mtu ambaye ameogopa na kutetemeka wakati neno linaposema, akajikuta yeye kama Daudi alikuwa anafanya siofaa, na huko anajihurumia mwenyewe kwamba hivi hiki kitu ninachofanya, kuna mbele naona natukia mbele kubaya. Lakini waweza kupata rehema kwenye mkutano. Nasema pastor, niombee ndugu yangu. Daudi aliomba kasamehewa. Na Mungu akamuua, Mungu alimrehemu. Na ukitubu, Mungu humsamehe yote anayetubu. Yeye humsamehe. Ukifika mahali anasikitika, sijaishi vizuri mbele zenu wapendwa. Nampenda Mungu wa Branham, ila tu nashangaa na zulumi wangu mazingira na hali fulani. Kama upo ulirudi nyuma na kwenye mkutano unasema mimi namrudia Bwana, nimenyanyaswa na shetani vya kutosha, umeoa vibaya, umeolewa vibaya na ukujua hata njia ya kurudi, ufanyeje? Njoo kisha utaona wachungaji, tutakuombea hapo, kisha utaona wachungaji watakupa hatua zingine zinazofuatia. Usikae kama mwenye dhambi ukiendelea kuteseka. Ingia mara moja, rudi kwenye ujumbe na endelea kuongelea kwenye neema hii. Mwambie Mungu, unasikitika, sijaishi vizuri vile Mkristo anapaswa aishi. Nilikuwa naishi ovyo ovyo na huku najihurumia mwenyewe. Mungu akubariki kijana, bila aibu njoo. Yesu akasema utakayenionea aibu mbele za watu, utamwonea aibu mbele za malaika na mbele za Baba yangu. Usione aibu, nafsi ni nafsi yako. Ni wewe, jiponye mwenyewe dada, ndugu. Kimbilieni msalabani, tazame huyu aliyeinuliwa juu. Nyoka wa shaba ameinuliwa. Yesu Kristo ameinuliwa. Anayeweza kumtazama tu alisamehewa dhambi zake na akaponywa magonjwa yake na akaishi. Aliyekosa kutazama alikufa. Hajarishi aliumwa na nyoka wangapi, hajarishi umeanguka mara ngapi, hajarishi umekosea mara ngapi, hajarishi una hali mbaya kiroho namna gani, geuka tu, tazama ujumbe, tazame Yesu na utasamehewa dhambi zako zote. Mbona mimi ni udongo? Daudi akisema mimi hata si mtu, mimi ni sisimizi, mimi ni kama mdudu tu mbele zako. Ni nani anaweza kusimama mbele za Mungu wapenzi? Nani anaweza kustahimili kipigo cha Mungu? Hakuna. Hakuna wezaye. Bwana abariki maisha yenu mliojitoa asubuhi ya leo na mchana huu. Mungu abariki maisha hayo na wasamehe kabisa. Hajarishi mmeumwa na nyoka mara ngapi, hajarishi mmefanya nini, Mungu wasamehe kabisa. Oh Mungu, angalia yule mwanamke aliyeletwa akiwa anataka kupigwa mawe na kakaletwa mbele zako. Wewe Yesu uliinama pamoja na dhambi yake yote, ukainama ukaandika maandishi fulani ya kiungu, na ukasema ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu mawe. Ukainama tena ukaandika, ukakuta watu wamekimbia, na ukamwambia yule mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akasema sijui. Ukasema nenda usitende dhambi zako tena, nami sihukumu. Mungu na abariki mioyo yenu mliokuja hapa na maisha yenu ambayo shetani alikuwa ameyachomachoma na kuyatoboatoboa, lakini damu ya Yesu iko hapa kutibu vidonda vyenu na mashimo yote hayo. Damu Kristo isafishe kabisa nafsi zenu na mrudi kupata furaha ya wokovu wenu. Shetani aliwazulumu muda mrefu, lakini sasa na mpate furaha. Bwana Yesu awarejeshe furaha yenu. Kawa Kristo hodari na waliosimama vizuri, kama gari iliyozima betri kisha ikapata betri mpya, nayo hutimua mbio.
na wakati mwingine huwa inasukuma kwa beti iko chini, na ikipata moto inapata mbio, hata inaweza kuwa imara kupata gari yenye beti nzuri. Mungu na bariki maisha yenu. Beti zilizokuwa zimefifia kiroho sasa zichajiwe hapa napotubu, na siwe beti mpya katika maisha yenu. Nguvu za Bwana ziwandame. Kawe baba wazuri na mama wazuri na vijana wazuri wa kike na wa kiume, na Bwana Yesu akubariki. Mungu barikia maisha watu hawa, wasamehe kabisa, wala usifatilize maovu yao kwa kizazi chao. Naomba isiwe hivi, bali damu ya Yesu yenye nguvu kuliko damu ya fahari na mbuzi isafishe kabisa dhambi yao, hata usiwapatilize kwa chochote. Ishie tu kwao kwa kuwa wametubu na kuungama dhambi yao, na watoto wao tunaombea wasipate baraa yoyote ambao wazazi hao waliishi vibaya, bali ishie hapa hapa. Bwana naomba wasaidie Mungu, naomba wasaidie kama Yakobo wa kale aliyekutana nao akashindana nawe mweleka usiku kucha, akasema nibadilishe, maana nilikuwa Yakobo mdanganyifu muda mrefu, sasa nibadilishe tabia. Na Mungu akambadilisha kutoka Yakobo akamwita Israeli. Na utokapo hapo magotini, Mungu amebadilisha tabia yako na uwe Israeli kabisa wa kiroho, na Bwana awe pamoja nao. Baada ya pale Yakobo alikuwa Yakobo akawa Israeli, maisha yalibadilika, mwendo ulibadilika, tembea yake ilibadilika, na ikabadilike kuanzia sasa na kuendelea. Utokapo hapa madhabahuni ukaishi tofauti, ukawe Mkristo halisi, ukawe dada mzuri na ndugu mzuri, ambaye hata kila mtu atasema hakika maisha ya dada yamebadilika, hakika maisha ya ndugu yamebadilika. Toba yenu ikaandamane na maisha yenu, akaandamane na toba yenu mliokiri hapa, matunda yenu yakathibitishe kutubu kwenu. Na Bwana Yesu awabariki. Naporudi vitini mwenu, Roho wa Bwana awaandaa. Nguzo ya moto iliongoza ujumbe huu na mkutano huu, na iwandame mnapotoka hapa madhabahuni, na iwafuatilie mpaka kwenye viti vyenu, hata naporudi nyumbani, nguzo ya moto iwafuatilie. Na Bwana awabariki, na muwe na wakati mzuri, na furaha ya wokovu warejee katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Yesu warejee. Amina. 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 Sababu alinipenda kwanza. Tumeinulia mikono na kununua wokovu.